yakni understanding your call. Understanding your call. Na tutasoma katika kitabu cha Jeremiah chapter number 1. Our heavenly Father, ninakuita Ebenezer. Mungu wangu, ninaomba ninapoenda kusoma neno lako, Roho wako Mtakatifu akanisaidie ili niweze kuleta ujumbe kulingana na mapenzi na makusudi yako. Jehova Mungu, najiweka mikononi mwako, kanipake na upako wa mbingu, kinywa changu kitumie Bwana wa mabwana, na ninaomba mimi nisionekane ila wewe upate kuonekana. Utukufu ubaki kwako milele yote, kwa jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu naomba na kuamini. This is the word, the word of Jeremiah the son of Hilkiah, of priest who are in Anathothi in the land of Benjamin, to whom the word of the Lord came in the days of Josiah the son of Amoni king of Judah, in the 13th year of his reign. It came also in the days of Jehoiakim the son of Josiah king of Judah, until the end of 11th year of Zedekiah the son of Josiah king of Judah, until the carrying away of Jerusalem captive in 5th month. Verse number 4. Then the word of the Lord came to me, saying, before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I sanctified you and ordained you a prophet to the nation. Then said I, O Lord God, behold, I cannot speak, for I am a youth. Praise the name of the living God. Understanding your calling. Jeremiah ni mwana amezalika katika priesthood, ama amezaliwa katika nyumba ya kiukuhani, lakini hakuweza kuelewa calling yake. Wakati mmoja katika hiyo miaka kabla, hii ni wakati ambapo Isaiah amekufa almost 60 years, wakati Jeremiah anapewa huu ujumbe. Na ninataka kuamini ya kwamba Jeremiah alikuwa amepitia so many challenges, kama vile watoto ambaye wamezaliwa katika nyumba ya kiukuhani, wengi wao wanapitia a lot of challenges. Na kwa hivyo katika ujana wake alikuwa ameona na anasikia calling ndani yake, lakini anadeny, anakataa kwamba mimi nimeitwa ili niweze kutumika. Biblia inaonyesha wazi neno la Bwana likamjia. Ni nani huyo aliyemkujia? Neno la Bwana likamjikujia. Neno ni nani? Ni Kristo mwenyewe akamkujia, kwa sababu yeye mwenyewe anakaa anasema ya kwamba mimi sitaweza, lakini neno la Bwana, yani Kristo, akaja kwake ili ajidhihirishe, amtie nguvu, aende akatumike. Praise the name of the living God. Biblia inasema ya kwamba akaambiwa kwamba kabla ya wewe kuumbika katika tumbo la mama yako, mimi nilikujua. Kabla haujatengenezwa, kabla mama yako na baba yako hawajafika kiwango cha kufikiria ya kwamba wanataka mtoto, nilikujua. Praise the name of the living God. Ina maana ya kwamba wewe kabla uje katika ulimwengu huu, wewe kabla ukuje katika dunia hii, you existed in the spiritual realm. Praise the name of the living God. Ulikuwepo mahali. Praise the name of the living God. Ambia mtu, wewe sio wa hapa duniani. Mwambie vizuri asikie, wewe sio wa hapa duniani. Una mahali ambapo ulitoka. Praise the name of the living God. So Jeremiah existed in the spiritual realm, because if you read in the book of Genesis chapter number 1, the Bible is talking about, and God said, let us create a man with our own image.
Praise the name of the living God. He created a man and a woman. Did he create physical or spiritual? Praise the name of the living God. Aliumba mtu ambaye anaonekana ama mtu wa kiroho. Ina maana ya kwamba wote tuliumbwa wakati ule. Wote tuliumbwa wakati ule. Lakini mimi sijeratwa kipindi kile cha kina Noa, kwa sababu ningekuja kufanya kazi gani? Kazi yangu ni kuja kuhubiria akina JZ wetu. I think nyinyi hamuana, mimi ndio niko na wao. Praise the name of the living God. Nienda kuitikia kuku kwanyu kutiri kuku kwa kwanye deno ureo toko ragia. Praise the name of the living God. Kitu anjeno ureo toko ragia ni wago wakwa. Praise the name of the living God. Lakini juzi nimemwambia, nimemwita nikamwambia, my son, nataka nikueleweshe kwa sababu ninaona kana kwamba haujaelewa kabisa. Nikamwambia unajua nini? Nikamsomea haya maandiko. Nikamwambia you existed in the spiritual realm with a purpose. Kule uliumbwa uje, hiyo influence uko naye uitumie katika ufalme, ulete mabadiliko. Praise the name of the living God. And let me tell you, that guy anaendaga, yeye kazi yake kubwa ni kutafuta watu wakindeteaga kanisani. Always, every Sunday utapata tu mtu mgeni. Every Sunday. Lakini akishukua filimbi tu, ni kijana mdogo. Lakini akishukua filimbi tu asimame kwa maandamano na kuambia utaandamana. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ni my son. Baka hiyo maandamano ingine nilimshika nikamwambia, my son, ninaenda na wewe. Nikamweka kwa pikipiki, nikampeleka more than 50 kilometers tukitembea tu nikibonyesha inchi. Praise the name of the living God. Na akatii. Praise the name of the living God. The reason why hatujakuwa na maandamano kitengera this hii wiki imepita is because hakuwepo katika yale maandamano. Praise the name of the living God. So Mungu aliniumba kwa sababu ama akiwa na kuzudi ni kuje ni wahubirie kipindi kama hiki. Praise the name of the living God. So na wewe Mungu amekuumba akiwa na sababu. Wewe endelea tu kukaa hivyo tu nakaga, lakini Mungu amekuumba akiwa na sababu maalum. Praise the name of the living God. Anamwambia Jeremiah, then the word of the Lord came to me saying, before I formed you in your mother's womb, I knew you and I sanctified you. Kwa nini? Kwa hivyo ina ordination nilifanyiwa ilikuwa ya kufanya confirmation katika ulimwengu wa rohoni. Siku nilipoumbwa niliordainiwa to do what? Hapo ndio shida iko. Hapo tu ndio shida yetu kubwa inakuwa. Uliumbwa ufanye nini? Sasa sikiliza hili. Ukinisikiliza nikihubiri ama ukikaa chini yangu ama ukae chini ya dadii miaka mingi, unapokea kiheo ni kipaji cha kuhubiri. Hiyo imekufanya uwe mhubiri. Nataka kusikia kutoka kwenu. Imekufanya ukuwa mhubiri? Hello? Imekuingiza kwa ofisi fulani? Haijakuingiza kwa ofisi. Wewe umefanyika mhubiri kwa sababu Kristo anatamani kila mmoja akahubiri injili. Lakini wewe uko na nafasi yako katika hiyo nyumba ya Bwana, katika ufalme. Una nafasi yako kando na kuwa unahubiri, kuna nafasi yako ambayo unafaa usimambie Bwana ajitwalie utukufu. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ukiingia kwa ofisi kwa sababu umepakwa mafuta, na hiyo sio calling yako, nataka nikuambie Kristo atakaporudi utaingia katika ufalme, lakini hauna taji. Praise the name of the living God. Anamwambia Jeremiah, I ordain
the nations. Bwana asifiwe. Ni wangapi hapa wanajua Mungu aliwaitia kufanya nini? Kumaanisha kwamba Kristo akikuja leo wote tutaingia, lakini hakuna mtu hata moja atatawala pamoja na Kristo. Because majority of us, we don't know our calling. Praise the name of the living God. You know, nikisimama hapa ni hubiri injili na nione, unajua kuhubiri injili kila moja akiinua mikono, utumii jina lako, unatumia jina la Yesu Kristo, na ni jina lenye mamlaka. Nataka nikuambie leo, hata kama unahubiri injili, know your calling, do it effectively. Praise the name of the living God. Dio iweze kuleta impact even in our families. Hallelujah. Let me tell you, ukitoka hapa leo ushike kile nasema on Sunday. In fact, dadi uliniombea na kuna kaupa kwa nimepokea. Praise the name of the living God. Na kwa sababu Mungu alinibariki mahali, nasikia mnanunua viti, nitanunua 10. Praise the name of the living God. By the end of this month, nitanunua 10 seats. Nikuja hapa Mungu kajia kakafunguka tu. Hivyo tu. Nilipata mtu atu kusumbuana naye, nimefanyia kazi bila kusumbuana. Ameradi jana Kenya. Praise the name of the living God. Leo nilikuwa niwe na meeting na yeye. Praise the name of the living God. Hatujawahi onana. Akani trust ya kazi yake. Nikamfanyia kazi. Hajawahi niona. Namwandikia tu PDF. Ametuma kwangu more than a million. Nikamfanyia kazi na hajawahi niona. Nimefanya kazi, nimemaliza, nagojea sasa nilipe ya kwangu. Hallelujah. So nihesabiwe kwa viti kumi. By the end of this month, nitawaletea viti kumi. Praise the name of the living God. So nataka kusema hivi, understand your calling. Mimi ni yule mtu ambaye, unaona kama vile mlikuwa mnasumbuliwa na vyombo, ninaangalia hapo tu dakika 10 tu. Wewe fanya tu vile unataka, 10 minutes. Tukimalizana na wewe, weka kando, nitazifanya. Hata ndege yenyewe nikiingia tu ndani hivi niangalie vile unafanya, within 10 minutes niko juu, kushuka ndio itakuwa shida. Kwa sababu sitaona ukizukisha, lakini for sure nitaipandisha juu. Na hivyo ndio Mungu amenipa mentality. Praise the name of the living God. Nilipelekwa kazi na mtu mmoja akaniambia kwamba inafanyagwa hivi, nikamwambia kaa kando nikuonyeshe vile inafanyagwa. Na ni mimi, yeye ndiye ananionyesha kama kaa kando nikuonyeshe vile inafanyagwa. Na sijawahi fanya kamwe. Praise the name of the living God. From that day wananiitaka injinia kwa. Na sijawahi kanyaga hiyo shule hii. Praise the name of the living God. So, understand your calling. What is your area of service? Ndio umtumikie Mungu na dakika ya mwisho upate mazao. Praise the name of the living God. Each and every one of us, you are ordained by God. Praise the name of the living God. Now when you understand your calling, then now unakuja kwa mtumishi anakuwekea mikono for confirmation. Ukienda inaanza kufanya kazi. Praise the name of the living God. Ukishika kila nakwambia on Sunday, zile viti ziko kule nyuma, hakuna itakuwa imekaa kule. Ndio ninajua kuna wale walikuja some fast service. Hiyo Sunday ingine watatamani wacha tuende kwa hata hiyo ingine. It will be like that. Bwana asifiwe. Do you know your calling? Bwana asifiwe. You can decide to do whatever you want. If you read in the book of Numbers, chapter number 32, verse number 1, tuko na makabila tatu pale. Reuben. Is it Reuben or Benjamin? Reuben, I think. Reuben. Nagadi. The half tribe of Manasseh. Also, utawapata katika kitabu cha Joshua, chapter number 1. I think verse number 12.
Mungu alikuwa amepanga waingie wote katika inchi ya Kanani wote. But these three tribes, they decided ya kwamba hatutafuka, tutakaa kwa shamba ambayo ilikuwa imepewa watoto wa Lutu. Ama mjuwagi hivyo, mfalme anaitwa Ogu na mfalme anaitwa Bashani. Mfalme wa Bashani na mfalme anaitwa Sihoni ni watoto wamezalika katika nyumba ya Lutu. Balaki ambaye alijaribu kuua, aliyejaribu kuua Waisraeli, kuwanyonga kwa uchawi, ni watoto wa Lutu, Wayahudi. But these people decided that hatutafuka, the will of God ni tufuke, twende to the promised land. But they decided ya kwamba hatutaenda katika kule Mungu ameamua. Praise the name of the living God. Now when you read the book of Joshua, unapofika chapter number 8, unaona the consequences za kutokufanya the will of God. Praise the name of the living God. Kabla nimalize, nitakuonyesha kitu ambaye wengi tumefanya katika maisha, alafu tunapofika mahali tunashindwa cha kufanya. Wewe umeundiniwa kufanya nini? Calling yako ni nini? Praise the name of the living God. Calling, kuna ability ya kufanya nini? What is the area of your calling? Are you serving the primary purpose? Or you are doing your own things? That your salvation is for everyone. Salvation is for everyone. Let me tell you, watu wote wameokoka kwa sababu Kristo alikufa, lakini kutii na kuokoka ni vitu mbili tofauti. Everybody, na nikuambia hivi, uzima wa milele ni kwa kila mmoja. Everybody atapokea uzima wa milele, tofauti ni moja, tofauti ni moja tu. Mmoja atapokea uzima wa milele kwa Kristo, kwa sababu kila mmoja atafufuka, kila mmoja atafufuka. Lakini mmoja atapokea uzima akiwa kwa Kristo na mwingine apokee kwa Shetani. Kwa hivyo wote watapata uzima wa milele. Hivyo basi wokovu ni kwa kila mtu, lakini kwa kutumikia Mungu katika area yako inakuwa personal. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mke wangu asiposimama katika nafasi, mimi hakuna mtu atakayekaa kazi mbele yangu. Hakuna, hakuna. Mimi ikifika 6 niko kanisani, nikuta wajapangusa madhabahu, niko pale, nishukue kitambaa nikuja nijipanguzie, na utawahi sikia nikicomplain. I will never, because I know my calling. My calling ni kumtumikia Mungu. Yesu akamwambia Petro, Petro, juu yako nitajenga kanisa na misingi ya kuzimu haitaitingiza milele. Wewe umejengwa juu ya msingi mgani? Ama umejengwa juu ya msingi wako peke yako? Kwa sababu watu wengi wamejengwa katika misingi yao wenyewe. Hallelujah. Wale tunawaitaga wale au watoto wa Reuben, Gadi na half tribe of Manasseh, walisema ya kwamba ndio tunajua ya kwamba Mungu amesema tufuke upande ule mwingine. Lakini na uangalie, wanapofuka hawakurukwa. Mungu hakubadilisha mawazo yake, na hata sasa hatabadilisha. Wanapofuka anawaambia shukueni mawe 12. Hallelujah. Kwa sababu mpango wake ni nini? Wote wafuke waende to the other side. Lakini wengine hawakufuka. Bwana asifiwe.
unapokosa kuelewa your calling, unapokosa kuelewa your calling, waza ni simu yangu wanga inaharika ni kama sawa sangu. Let me show you something, na hii ni kwa kila mzazi na yule ambaye anajiandaa kuwa mzazi. Praise the name of the living God. Nataka nikufundishe tu kitu, nakufundisha na hii kasuti kangu tu. I want to show you something ambayo watu wengi tumeifanya. Watu wengi tumeifanya. Just a minute. Nikuonyesha what happens in our lives. Let me show you. This is 10 years. This is 10 years. Praise the name of the living God. Umefanya hiyo yote miaka yote. Then, wakati unataka kuifunga vizuri. Is it possible kuanza hapa? You unbutton it. Praise the name of the living God. So the work that you have done for 40 years, it is useless. Praise the name of the living God. Can you recover kitu ambacho umepoteza kwa miaka 40? It is impossible. Tunajidanganya ya kwamba kuna speed anointing. Uongo. Bwana asifiwe. Sasa angalia, ulifanya calling yako. Umeifanya hivyo, nimefanya for 40 years. Umekuwa ukifanya, umenisaidia kufanya kwa sababu hapa tuna support the calling of the man of God. Lakini kwa miezi miwili hajahubiri hapa. Kwa nini? Anataka na wewe ugrow. Kuna mtu ameshawahi zuilia Bishop, ushawaambia hawa wenye wanapiga vyombo hapa wasifanye? So if kama wako kwa calling yao, kama wanaifanya vile waliitwa, kama ameupindiwa kufanya hivyo, anaifanya faithfully. Praise the name of the living God. Na our bishop hata zuidia, wala Kristo hata zuidia afanye vile anavyofanya. Kwa hivyo wewe endelea kufanya kazi yako, wewe endelea kuifanya na bidii, wewe endelea tu kufanya vile unataka. Nisaidie tu kufanya kwangu, wewe nisaidie tu, nisaidie tu. Lakini siku Kristo anaporudi, ujue atataka mikononi mwako kile ambacho alikupatia, kwa sababu anatamani aone mazao ikitoka kwako. Praise the name of the living God. Na ukumbuke kwamba akiona mti ambaye hauzai matunda, ni nini anafanya? Ni kukata na kutupa katika moto. If you don't understand your calling, praise the name of the living God. Nimefanya deliverance for so many years. Ningetaka kuwa nabii wa uongo, ningefanyika rahisi sana. Naweza kuangalia hivi nikuambie kile kina happen katika maisha yangu. On Sunday kulikuja msichana kanisani. Nikasema mtu ambaye una shida ambayo inakupitia. Kaona amekaa tu kanisani tu pale amekaa tu. Hana shughuli. Amekaa tu. Nikimwangalia naona kile anapitia, uchungu ambao uko ndani ya moyo wake. Lakini hawezi akatokelezea. Nikiwa nimesimama pale mbele, tulikuwa na mchungaji mgeni, nikamwambia Bwana, na kama ni wewe, gusa moyo wa huyu dada. Kaona ameamuka akiwa akatokelezea. Mchungaji alipomaliza kuomba, nikamwambia
nilikuwa nagojea ukose kusimama. Sikupitisha hapo. Baadaye kidogo aliyemleta ndiye ananiambia, "Pastor, do you know you are ulikuwa katika roho?" Huyu msichana kile anachopitia ni uchungu mwingi. Nikamwambia niliona, lakini nikiwazoesha kwamba itakuwa tutakwambia ninaona, kanisa imeisha. Nimefanya deliverance for more than 10 years. Na nilianza kufanya deliverance wakati niliokoka nikiwa na miezi mitatu tu. Na nimefika mahali Mungu akaniambia, "Now, nilikuita uifanye, but do it biblically way." Praise the name of the living God. Wewe unafanya deliverance kwa mtu ambaye ameokoka. Shetani akaingia wapi kwa mtu ambaye ameokoka? Apostle hapa kila wakati awafanyia deliverance hapa. Wale ambaye wameokoka, shetani akapata nafasi wapi? Address of God. Kwa sababu kuna wakati unapookoka, Kristo huwa anaja anachukua maisha yako, anachukua hiyo, anapeleka kwa Baba, anapeleka kwa Baba. Praise the name of the living God. Like demons can influence you. Haziwezi zikakaa ndani yako. Like, but you can be influenced. Demons can influence you. Petro alinifluenziwa na shetani. Wewe unaje kuwatia, unaenda kukuwatia wewe. Ndio tunaameja. Wewe tuambie tuende mudhamaki huko. Unaenda kukuwatia wewe. Ukikuwa kuwatia tabuni tunaameja kulia nazo. Kristo anamwambia shetani, "Rudi nyuma yangu." Wewe unafikiri ni Petro alikuwa anaambia? Sio Petro alikuwa anaambia. Ni yule ambaye alikuwa na mwini friends Petro. Praise the name of the living God. So when you understand your calling, utaifanya faith free. Utafanya kulingana na mapenzi ya Baba. Bwana Yesu apesi. Biblia inasema ya kwamba ni Mungu. Ephesians chapter number 4, verse number 11. Ni Mungu aliyetoa wengine kuwa manabii. Wewe unafikiri wamepewa manabii hiyo siku wanaodiliwa hapo? Hawapewi hapo. Bwana asifiwe. Na ndio unaona watu wengine wanang'ang'ana. Wewe ukiona Mungu amekupea kibali, umeombea watu wawili wamepona, unafungua kanisa na hapo chini. Bwana asifiwe. Si ukikaa na mtumishi wa Mungu tu, ukikaa na utakatifu na ukae na huyo mtumishi wa Mungu, inaingia na kirejewe. Lakini haijakupea ofisi. That is not an indication ya kwamba Mungu amekupatia ofisi kama mchungaji. Unapofanya miaka 2, miaka 3, unaona ya kwamba ni kama haifanyiki, unakimbia kwa mtu akuwekee mikono, na ametoka na hapa South Africa, unakuja na kuwekelea, anaweka demons ndani yako. Unajua saa hii shetani ameshaja jaruka. And then mhubiri kwa jina la Yesu Kristo. Ndeni mhubiri kwa jina la Yesu Kristo. Enda hapa South Africa, unapewa pete kama hii nimevaa. Nikifanya hivi wote chini. Mimi hata ukifanya hivyo siwezi anguka. Siwezi. Siwezi kabisa. Na hata hapa ninajua hapa, hata wakikuja hakuna mtu ataanguka. Praise the name of the living God. In fact, when the Holy Spirit comes in, when he comes in, hakuna sarakasi. Roho Mtakatifu sio wa sarakasi. Praise the name of the living God. Hana usarakasi kabisa. Lakini kwa sababu tumekuwa manipulated, kwa sababu hatutaki kujisomea, read your Bible. Praise the name of the living God. Wacha nikuonyeshe kitu. Mtu mmoja ana Biblia. Hii sitaki ya simu hii. Hebu inua Biblia yako hivyo. Atatia pepepa kwa sipi. Akona iko pale kwa ofisi. President, agaria ni gapi? Agaria ni gapi siku kanisani? Na tuko more than almost 100. President, name of the living God. So, nikikuja hapa nitakusomea, lakini haujajua vizuri mahali nimesoma. The church of prayers. Oh, praise. Niambia wote kuna iko kwamba. Usiwe mna, mimi nikikuja msiwe mnaniwekea hapo. Nataka kusoma physical. Praise the name of the living God.
Wangapi mko na smartphone? This is your life. Hapa ndio maisha yako yote hapa. And because you don't know you are calling. Shetani ni mjaja. Mimi sasa siwezi nikategemea simu. Biblia ambayo iko hapa. Biblia nyingi zimeometiwa so many things. Praise the name of the living God. Ningekuwa na time ningekutolea mstari mmoja tu uone majority ya Biblia zenye mko nazo hazina. Majority ya Biblia ambazo mko nazo kuna vitu ambazo zimeometiwa. Mimi sasa ndio kuna kijengera. Biblia mpaka ni kuapprove Biblia ni gani? Siko na kununua Biblia kwa sababu itatoka shilingi 200. Wewe enda na hiyo 200 huko. Mbona ukununua simu ya 200? Kwa nini ukununua simu ya 200? Lakini nataka Biblia 200. Hii simu ni 17,000. Na Biblia yenyewe niko nayo hapa ni nyingine. Sasa ndio nitoshanishe niko na Biblia kama 20. Niliishi miaka mingi bila kununua Biblia. Until the time nilikuwa naenda kila mahali kile napewa Biblia. Sio jamaa kwani wananipepaka aje. Sasa ninasema kwa sababu sisi niko nazo kwa nyumba. Oh, nikakuja kujua. Okay. Hamtaki nilipe gharama, nikapeana hizo. Nikaenda nikanunua Biblia ya kwanza. Kija kwangu kwa ofisi ziko hapo mimi. Praise the name of the living God. Once you understand you are calling. Umeitwa area gani? What is your area of service? Utamtumikia Mungu katika area gani? Ama uko hapa tu tusaidie kwenda mbinguni? Hatutaki kusaidiwa kwenda mbinguni. Kando na kuwa umeokoka, Yesu alishaweka ndani yako kitu ambacho anatamani aone mazao. Praise the name of the living God. Mti hata ukiishi hapa miaka 208 hautawaiza, lakini mti ambaye huko katika shamba nzuri unazitoa matunda. Praise the name of the living God. Ina depend umepandwa wapi. Kama umepandwa kwa uongo, utazaa matunda ya uongo. Na watu wengi hawataki tujijue, watu wengi hawataki tujielewe, hawataki tuelewe awakoli. Bwana asifiwe. Mimi ni mwibaji, lakini sitawaitwa CD hata moja katika maisha yangu. Lakini ukikuja kwetu kanisani wanaimba nyimbo zangu. Na nikihappen kutoa, nikiweka kwa YouTube, haitadownloadiwa na mtu kwa sababu sitaki even a single cent kutoka kwa hizo nyimbo. Praise the name of the living God. Tunaweka. Lakini naamini yetu ndiye hawezi download. Hata sasa mzee. Hakuna kitu nataka kukei. Tunataka kuglorify our Father. Praise the name of the living God. Kwa sababu ametuita tufanye. Na ndio anamwambia Jeremiah, wewe nimekuita uwe nabii wa mataifa. Praise the name of the living God. In fact, alibadilisha watu wawili tu. One tu. Baada ya kuishi miaka hiyo yote, aliweza tu, alifanikiwa tu kuinua only two people. Praise the name of the living God. Alikuwa na only two converts. Unapojielewa, mimi nimefanya kanisa ikiwa na watu watatu, three people, more than 10 years. Na sijawahi fikiri, even today, sinaga hiyo shughuli ya kwenda kutoka huko nje kwenda kuhubiri huko nje. Na equip wale wako ndani. In fact, wale watu niko na wao ndani. Sasa niko na watu around 15. Members ambao nazaita members around 15. Na sina haja na umati. Niko na haja na nafsi moja. Nibadilishe tu nafsi moja. Ikibadilika hiyo nafsi moja, itabadilisha zingine. Praise the name of the living God.
wale ambaye nimehubiria wanatokaga, anaenda anakuja na mtu mmoja. Nikimhubiria huyo pastor anaitwa Sami, alikuja kwangu siku moja, nilikaa naye, tulikutana naye Bible school, tukaongea naye, akaniambia man of God, nitakufuata. Alikuwa kwa kanisa kubwa, amekuta kazi yako ikiwa na watu kama 12, alikuwa around 12 or 13, na wakakakaa kidogo wakapotea. Praise the name of the living God. Lakini kwa sababu ninajielewa mimi, Mungu alinisha niambia 2010 vizuri, ya kwamba ufanye vile ninataka. In fact, alinikujia hii kadisaini, unaona anakujia Jeremiah. Do what you want, I kill you. So mimi nikitaka kukufa najua kile, siwezi kunywa dawa. Dawa ya munanda, siwezi kunywa. Naacha tu kutumikia Mungu. I'm gone and gone for it. Praise the name of the living God. Do you understand your calling? Or you are just here, uliokoka tu kake tu, wewe tukikuja hapa tukipraise, tukikuja hapa tukimtukuza Bwana, wewe umefika mwisho. Will that give you eternal life? Will that give you eternal life? But serving the purpose. Kuna watu wengi unaonaga kabla hajaokoka hakuwa anajua yeye ni hasa. Kabla hajaokoka hakuwa anajua yeye anaweza kufanyia Mungu kazi. Anapookoka tu, unajua tunangojeaga Paulo alibadilishwa jina akaitwa Paulo, alibadilishwa jina akaitwa, alikuwa anaitwa Sauli akaitwa Paulo. Wewe sasa unangojea kama Ibrahimu, kama Abraham huitwa Abraham. Wewe wachana na hiyo, ulikuja hapa ukapewa Asha. Wewe unafikiri Asha ni jina kidogo? Si ni jina limebadilika. Hiyo ni change of name. Hiyo area ambaye Mungu amekuita, be faithful kwa hiyo area. Tumikia Mungu, anza kutafuta ya kwamba mimi ni nani katika ufalme. Genesis inasema ya kwamba, chapter number 1, let us create a man with our own image. For what? Kwa kazi gani? To dominate, to rule over, akatawale vitu vyote. Mungu amekupatia nafasi ili ukaweze kutawala, kama vile Yeremia ameordainiwa kabla hajazaliwa. Kama saa hii, my son last week, ninaona akiambia na mimi atujuangi alitoa wapi, kwa sababu hatufanyaji kitu kama hiyo kabisa. Anaagushaga kina dada yake huko, anawaambia tash, na anawaweka hapo chini. Amesoma kutoka wapi? In fact, wakati hiyo TV ilikuwa imeungua kwa nyumba, siwezi sema kwamba alitoa kwa TV. So it's an indication ya kunionyesha kama msasi, huyu mtoto ana kitu fulani ndani yake. Sasa nitaanza kuequip hicho. John the Baptist alikuwa amekuja na mission moja tu peke yake hapa duniani, moja tu, kutengeneza njia ya Yesu Kristo, kumtengenezea Kristo njia, kumuundia Kristo njia. Praise the name of the living God. Watu wanasema kama unajua alikufa kwa sababu alienda area mbaya. Hakuna area mbaya alienda, alikuwa afe tu hivyo hivyo tu, alikufa hivyo hivyo tu, alikufa, alikuwa afe hivyo hivyo. By the way, dakika ya mwisho ni nini kitafanyika? Kama Kristo hata kuwa amerudi, nini kitafanyika? Nitakufa tu. So kuna kifo ya mzee na kifo ya kijana. Ukiwa ndani ya Kristo hakuna premature. Hakuna. Unajua amekufa kwa wewe, huwa ndani ya Kristo premature. How? You cannot die prematurely. But when you depart from the way, ukikaa vizuri kwa Mungu, ukikamilisha kazi, bado anakuwa
Sasa ni ukufe kifo mzuri. Ukufe ile ya umemaliza kazi. Namwambia Mungu nikijua kazi yangu ni kutoka hapa. Nimesikia dadi akisema akiongea kuhusu an international wakati niliodiniwa 2010. Because my ordination ya kwanza ilikuwa 2009 mwezi wa 6 tarehe 5 ndio niliodiniwa. Sikuambiwa kitu lakini 2010 tarehe 12 saa 10 ya jioni sitawahi sahau. Mungu akasema nimekuita kama mtume uende ukahubiri katika mataifa. Praise the name of the living God. Wakati nimefungua kanisa mahali tuko mama akakuja akaniambia wewe ni wa kimataifa. Nimesikia dadi akirudia tena. Praise the name of the living God. In fact kile kilisababisha nisiende America ni kudungwa sindano ya corona. Hiyo ndio ilisababisha tu. Kwa sababu nilikataa. Wakaniambia kama utaki hiyo weka huko basi. Simple as that. Praise the name of the living God. Lakini sasa naona kama wakati umefika wa kwanza kutembea. Juzi nimepigiwa simu nikaambiwa sasa jiandae kuja kutembea. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na nimesikia huko kuna mambo mazuri yako karibu kutendeka. So nikienda kule itakuwa bado nyumbani. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Na nitakapoenda kule nitaenda kufanya kile Kristo ameniordaini kufanya. Hallelujah. Sitakubali ulimwengu unishote. Sitakubali dunia inigeuze. Bali nitafanya kile ambacho nimeitiwa na nitafanya kwa uaminifu. Na wewe mpendwa, ningependa kukuambia leo, fanya kazi uliyoitiwa kwa uaminifu. Hiyo ndio itakayosababisha Bwana apate kukubariki, Bwana apate kukuinua. Wakati Kristo atakaporudi, utatawala pamoja na yeye kwa sababu ulikuwa mtumwa mwaminifu. Praise the name of the living God. Tuko na watumwa wengi ambaye sio waaminifu, ndio wanahubiri injili. Na kuhubiri injili si kama ya kwamba utaingia katika uzima. Kile kinahakikisha ya kwamba utaingia katika uzima wa milele na milele kama utatawala na Kristo, ni kufanya kile ambacho kiko katika faili ya mbinguni. Hallelujah. Kila mmoja ako na faili yake. Praise the name of the living God. Uko na faili yako ambayo imeandikwa. Praise the name of the living God. Na kuna jamaa amekaa hapo nyuma yako, hawezi ukamuona, ako pale kila siku kuhakikisha ya kwamba ana sign umefanya kile uliitwa ufanye. Praise the name of the living God. When you realize ya kwamba ulifanya mistake, don't concentrate with what you have lost. Praise the name of the living God. Usikuwa kwa biashara ya kufanya ama kurekebisha kule ambako ulikosea. Hapo umejulia ya kwamba by calling ni hii. Anza kutoka hapo, songa mbele. Praise the name of the living God. Nimeona kamnyama kanaitwa Dark, kana vifaranga kama nani. Ametembea amekuta mahali ambapo kuna kamtaro, ile mitaro ya inapitaga maji. Kifaranga moja akaingia pale ndani. Jamaa alipopenda mbele akaona, akagalia akaona vifaranga nimeacha moja nyuma. Akarudi na wengine, katika kusearch wengine wote wakaingia mle ndani, wakapotea wote. Akapoteza mpaka kile alikuwa nacho. Na sisi wakati ambapo tumeconcentrate sana na kile ambacho tumepoteza, huenda ikawa tukapoteza hata kile ambacho tuko nacho. It is your responsibility to know your calling. Hallelujah. Kama ulikuwa uanze kutumikia Mungu ukiwa na miaka 8 na umekuwa na 49, uko 49, anza hapo. Unajua hiyo 49, hapo kwa 49 kuna kitu ulikuwa uanzie hapo. Praise the name of the living God. Kwa sababu itakubidi ubomoe the whole foundation. Praise the name of the living God. Tumeshashanduka siku hizi. Nyumba ukiona imekuletea kisirani sana na inataka iende ghorofa 8 na ulikuwa umeweka msingi wa ghorofa 4, waza kushinda ukibomoa hapo nje yake tu. Chimba hapo, weka pia, pandisha pia, ipande juu. Praise the name of the living God. Na wewe ninataka kukuambia, hata kama haukujua kile ulikuwa ufanye, hapo ambapo uko ukielewa, anza hapo hapo miaka iliyopotea.
angalau hiyo taji ipate at least, ipate at least kama huwa kidogo. Praise the name of the living God. My time is over. I am faithful as that. Praise the name of the living God. Maybe you are here today na unasema ya kwamba mimi ningependa ku